炸鸡，公鸡炸鸡，wanafunzi oye. Sasa nimemaliza kuwasalimia, ila hapa huwa anataka mara nyingi nipime akili za wanafunzi. Viboko viko wapi? Hebu mwalimu mmoja mnitafutie kiboko. Nina swali moja. Na swali hili, hakuna mwanafunzi ambaye amewahi kushinda. Nimekuwa mkoa wilaya na Chimbuya, hakuna ambaye amewahi kushinda. Nimekuja hapa, hakuna ambaye amewahi kushinda. Nataka mwanafunzi mmoja ambaye ana uwezo wa kujibu hilo swali. Lakini ukipita hapa ukakosa, ni viboko vitatu. Ukombozi oye. Wewe kama unajiamini utapata swali, njoo. Wewe na kierere chako, njoo. Na watu mnakuwa mna kierere, njoo kama utapata hili swali. Wewe kama unajiamini, njoo hapa. Naomba ujipime kijana. Kabla hujafika hapa jipime. Una uhakika utajibu swali? Mara ya pili. Una uhakika utajibu swali? Ndio. Una uhakika utajibu swali? Ndio. Ukishindwa, ndogo vitatu. Njoo hapa. Mimi napendaga watu wenye vielele kama hao. Simama hapa. Darasa la ngapi wewe? Form 3A. Kama utapatia, Ukombozi oye. Kama utapatia hilo swali, 10,000 hiyo ni ya kwako. Ukiikosa, naichukua 10,000 na kupiga viboko vingapi? Jina lako nani? Unaitwa? Plasdius Dixon Moses. Jina lako ni Plasdius Dixon Moses. Swali langu lilikuwa ni hilo tu. Ukombozi oye. Mimi nimekuja kuwafundisha dhana halisi ya mtu kujiamini. Vitisho nilivyokuwa navitoa hapa ndio namna ambavyo huwa mnaogopa mitihani. Wanakwambia mtihani wa form 2 mgumu, mtihani wa form 4 mgumu, sijui kuna maswali gani. Ndio vitisho vile nilivyokuwa natengeneza. Wewe kama una vielele, njoo hapa. Sijui nini. Ukijiamini unafanikiwa. Amejiamini amekula 2020. Msiojiamini mtakula jeuri yenu. Asanteni sana.